Wengi huita Weekend Viper, ni moja hapo ya performance ambapo Oga Obinna alikuwa anafanya jana pale hivi. Imara ghafla ki performer wimbo wake mpya ambao unajulikana kama Forever, ambapo amemshirikisha demo Facebook. Binti katokea pale hivi, binti amejibeba, amependeza, ambapo alikuja pia akadance pamoja. Ni mafans ambapo wamezungumza kusema kwamba endelea tu kudance hapo, na weekly show hamku post last week. Faith Barongo akakuwa concerned sana, manake weekly show huwa inabamba, lakini tukikumbuka vizuri sana katika hiyo wiki wamekuwa wote wako busy sana sana. Nadhani henge kika, manake demo wa Facebook tulimwona Nakuru pale hivi, Oga Obinna naye akakuwa shughuli zake pia, ila mwisho siku kazi ilifanyika. Kuna feel nyonga nasema demo Facebook typing and writing at the same time. Fanya akaja akasema hata utuharibie siku, sisi tuko happy na birthday demo wa Facebook. Hiyo ni soza buri. Betty Makete akasema wanapost hizi vitu wakiwa na baby akivaa birthday dress, they know each other very very well. Moni wengi wakaachia pale, wengi wakiwa concerned about this. Kuna Salba namwambia wacha niendelee kusipa, because ti yangu pole pole. Obinna, hutaniua na stress please, nimechoka. 1915 akamwambia we, huyu demu yake ni Taliban, ingekuwa mimi ningekuwa nishakufa na pressure. Wengi wakatoa maoni yao kutokana na video ambayo Oga Obinna aliachilia pale hivi akiwa na dance. Kuna zipi wa mwisho anasema wewe mwanamke na hata upendezi, jiheshimu, nani amekuita sasa? Leo ni kama niliamka na kukasirika, asapati kwa hii relationship. Asikubali mtu kukaa karibu na Oga Obinna. Nani akana akaunti yake, nataka kumwambia personally, tukubaliane tu. Kajawa na kadhaa kabisa pale hivi.